nilisema nitahubiri kokote pale, iwe barabarani, iwe wapi nitahubiri. Kwa maana ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko, inasema tazama, naye Musa wakati anapiga fimbo yake, eh? Anapiga fimbo yake katika dera. Ndipo niangalie. Musa alichapa fimbo wapi? Alichapa fimbo katika dera tena. Kwa hiyo ndipo Ayubu alipopitia mateso makubwa. Haya mateso mengine unajipitisha wewe. Hasa katikati ya dera gani? Yaani Musa na dera wapi na wapi? Unadili na maandiko, unageuza shingo, unaangalia madera kule. Ama majaribu mengine unajipitisha. Ndugu yangu, samiane kwa sababu. Kwa hiyo tunaangalia maandiko au tunaingia ndani ya dera? God have mercy upon us. Au dera lina maandiko? Au tuangalie maandiko kwenye lile dera? Au umejaza madera kichwani sio maandiko? Basi mimi naomba nikubariki, sijui uko na nabarikiwa na nini sasa, maandiko au dera lile? Kumekucha, kumekucha. Basheri. Basheri. Mama. Haya sasa tunakwenda kuatenda Gongo la Mboto, Kinondoni, Ilala, Temeke, Kariakoo, Kigamboni, Posta, Tabata, Ubungo, Mbezi. Haya tunakwenda sasa wazi wa Mbagala. Manina. Kwish. Nyendo mna switch kubwa ninaona hata nikisinzia. Sikosei.